Tunaona lawyer ambaye anaitwa Jane Kihara, ambaye ni lawyer wako Mheshimiwa Ruto. Anasema hii shamba iko document nzuri na ni shamba ya rais. Rais ndiye ako na hiyo document. Wananchi wa Naivasha wanasafa kwa sababu ya Ndabibi Farm. Na Mheshimiwa Ruto, na kuomba kwa heshima hapa Mount Kenya kuna crane ukienda, siku ile ulikuja hapa maombi. I was there. Mlikuja maombi hapa Athletic Club ya Nakuru. Ukakuja, ukaangalia penye inajengwa na crane. Hiyo ni ya Mount Kenya University. Mount Kenya ni property ya nini? Ya Central Province. Yay. Mount Kenya University ndiko inajenga pale mall. That the same week. Hiyo engineer akatolewa. Mkauliza ni ya wapi? Tunasikia Mheshimiwa Ruto wewe ndio umechukua hapo. Wewe. Tutadeal namna gani kama wewe mkubwa unachukua kila kitu? Kwa railways pale tunasikia hapo pa railways Pataidis ni yako na nani? Na Faruku Kibeti. Na Mheshimiwa Ura alisema kitu moja. Tuchunge mwenye tunachagua. Sisi tukakuwa bipofu. Huyu mtu akitembea na helikopta akiona uwanja yenye iko wazi, lazima aulize hiyo uwanja ni ya nani. Munipe hiyo uwanja ama nikupe pesa na nguvu. It is very painful kama wewe ni rais wa inji, unashirikiana na watu wabaya, wananyang'anya watu mashamba ya kuminja hata kizungu ujui vizuri. Hajui. Mimi naona unapigana na governor sijui natembea. Natembea amekushinda by far. Hii masomo yenye ulisoma, nasikia unaitwa daktari. Even you cannot work in America. Mimi najua papers zako ulisoma through the online. Ukapata udaktari within 6 months. Inaweza sema Linturi ni mwizi. Lakini Linturi kuna mtu behind him. Kuna watu wako behind him na wako kwa serikali.